Wakadinali ni kundi la mziki lenye makao yake makuu mjini Eastland jijini Nairobi. Kundi hili lilianzishwa mnamo mwaka 2003 na msanii wao mkuu Scam Kadinali. Waimbaji hawa ambao pia wanahusishwa na kundi la jumla chini ya jina kuu la Rongrende wana rekodi inayoitwa Zuza Nation. Lebo hiyo ambapo awali ilikuwa imemsaini rapa bora wa kike na pia MC Diana Codes. Wanaonyesho linaloitwa The Rim Gym ambalo limeundwa kuibua vipaji vipya na kufanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi huko mjini Umoja. Kikundi hiki kina wanachama watatu akiwemo Churchill Mandela aka Scam Kadinali, David Munga aka Domani Munga na Salim Ali aka Siwa Saida. Wakadinali wamejitajirisha na kusukuma muziki wao kupitia mtandao. Hawategemei sana vyombo vya habari vya kawaida kuwaunganisha na mashabiki wao, sababu ikiwa ni kwamba wanatumia lugha ambayo haina tafsida katika nyimbo zao, na vile vile hawaamini katika udhibiti wa wasanii au udhibiti wa ubunifu unaofanywa na makampuni. Kundi hili limefanya kazi kwenye nyimbo kadhaa za hip hop na kufanikiwa kutoa zaidi ya albamu 4. Albamu yao ya hivi punde Victims of Madness ni albamu safi ya kutajika. Wakadinali walitambulisha mtindo wao mpya kama Nairobi Drill ama ukipenda Wrong Drill, na vipao vyao maarufu zaidi vinavyovuma ni Kovu, Extra Pressure na Morio Anzenza wakishirikiana na Diana Codes. Hakika Kovu ndio wimbo tajika zaidi kutokana na mfanyiko wa mtandaoni na Scam Kadinali ambaye aliupa umaarufu huo muda baada ya kuachiliwa. Na mtazamaji, ya kwamba Wakadinali siku zote ndio watu wa kusikizwa, ndio wasanii wa kutajika katika uwanja wa muziki. Siku zote sikiza Wakadinali na usikize wimbo wao wa hivi punde Wasikutambui, ambao ni wimbo ambao umevuma kwa kasi tena zaidi. Asalamu alaykum.